Ahlan wa sahlan wa marhaban mpenzi mtazamaji, ni Jumapili nyingine tunakutana katika makala yetu maalum ya mwanamke na uongozi. Na hii leo basi nimemtembelea Christine Mwelu ambaye ni kiongozi katika kijiji cha Mukuru Viwandani hapa jijini Nairobi. Nimemtembelea lakini hajui kama naenda kwake. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, andamana nami kuanzia sasa hadi tamati. Jina langu ni Maryam Jaid. Twende kazi. Habari yako? Niko poa. Kumbe unajua huku kwetu umenifuata mpaka huku. Karibu sana. Acha nikuje mahali huko. Ehe. Karibu sana. Hii ndio ofisi yetu. Hapa ni muungano wa vijiji SDI Kenya kama vile unaona. Mimi Christine ni kiongozi wa kijiji na mimi ni community person but a leader, na hapa ndio huwa tunakuja, tunakutana, tunafanya mikutano yetu, tunaongelelea zile changamoto tunapitia katika vijiji zetu kwa sababu ni vijiji mingi, si moja. Tuko katika Mukuru, tuko Mathare, tuko Kawasoweto, tuko Kibera na same zingine ngine kama Naifasha, kama Nakuru. So tunakutana hapa, tunaongelelea juu ya vijiji zetu, mambo yale ambao tunayapitia. So nimefurahia kukuona. Mimi nimefurahia, lakini nakuona uko na mfuko. Hii mfuko yangu umefanya vizuri sana. Wewe uanga tu unaniona na ujui mimi ninaishi wapi. Hivi sasa naomba uambatane pamoja nami, tuende mpaka mahali pale ninaishi. Ujue Mukuru Viwandani ni wapi, na pia uone community na uone ile maisha ambayo tunaishi mahali pale. Mukuru bedhei kwa wapi? Mukuru iko katika Eastlands kule Viwandani, na sasa we are near hiyo makambuni. So utatembea, kumbe hujatembea. Bado sijafika. Na kuambia utatembea leo. Sawa. Karibu. Nipeleke basi. Twende. Haya basi, mpenzi mtazamaji, tuko kwenye gari tunaelekea katika mtaa mabanda wa Mukuru Viwandani hapa jijini Nairobi. Tutafika pale tu tupate tu kujua Christine Mwelu anaishi vipi na uongozi wa mwanamke hasa katika mazingira ya mitaa mabanda uko vipi, na ni changamoto zipi ambazo anakumbana nazo mwanamke hasa katika mitaa kama hiyo. Christine Mwelu, wewe ni mzaliwa wapi na wadhifa wako ni upi katika mtaa huo wa Mukuru Viwandani? Okay, Christine Mwelu, yeye ni mzaliwa wa Makueni. Na Nairobi nimejipata baada ya kufanya class 8 nikaingia Nairobi. Na wadhifa wangu katika mtaa wa Viwandani, mimi ni kiongozi kama mwanamke kwa ajili ya kuleta community pamoja. Viwandani, najua kwamba unajiuliza maswali kwa nini kunaitwa Viwandani. Viwandani tumezungukwa na makampuni. Kwa hivyo ndio maana kumeitwa Viwandani, na ni mahali pa, yani ni mahali karibu na mahali pale watu wanaweza enda kuuliza kazi wakitembea na miguu. Yes. Ndio maana kunaitwa Viwandani. Ndio maana kunaitwa Viwandani kwa sababu hizo vibanda. Kwetu ni Makueni Emali. Ukiwa umefika Emali, unashuka gari, then unaingia kule Idiri ya ndani kabisa. Mahali kunaitwa kwa Mutula. Safari yako ya masomo ilianzia wapi? Okay, mimi safari yangu ya masomo nimesomea tu shule moja huko nyumbani. Nimesoma Beletu Primary School. Then nilipomaliza class 8, wazazi wangu hawakuwa na uwezo wa kunipeleka secondary school. So walikuwa na uwezo tu wa kunipeleka ni training ya kushona. So wakanileta Nairobi hapa Viwandani ndio nikasomea shule ambayo ilikuwa sponsored. Ilikuwa inaitwa Chaminet Training Center ambayo ilikuwa sponsored na partners kutoka nchi za ng'ambo. So hii ndio njia ya kuingia mpaka mahali pale tunaenda karibu na ofisi ya chief. Haya. Okay, karibuni. Huko ndio Viwandani. Na huku ndio Christine anaishi. So tumefika. Ndio maana furahia kuona ya kwamba mmefika mkaona mabandani vile kuko. Nyumba yako ni gani? Nyumba yangu ndio hii. Yes, so nimeomba viti hapa nje at least tuweze kukalia wale wa kukaa. Ndio tuendelee. Naam, Christine Mwelu, tulikuwa tunazungumza kuhusiana na maisha yako. Je, maisha yako utotoni yamekuaje? Okay, maisha yangu utotoni haikuwa ni maisha mabaya. Nimekuwa na wazazi wangu wawili.
wakanilea, wakanisomesha mpaka mahali nimefika, na nikaingia mjini Nairobi, na nikaingia mahali hapa Mkuru Viwandani. Ujipataje katika uongozi? Mimi mbeleni, kusema ukweli, sikuwa najua kwamba mimi ni kiongozi. Mimi nilikuanga muoga sana katika kuongea. Hata mbele ya watu nilikuwa nashindwa, watu wanasimamanga aje wanaongea. Mbati, kupitia yale mambo mazito niliweza kuyapitia, yamenifanya nijue ya kwamba uongozi ukiwa ndani yako hautanyamaza. Kuna mambo ukiyaona itabidi uongee. Na kupitia hiyo nikapata niko na uwezo wa kukusanya watu na kuwaleta pamoja na kuambia tunaweza kusaidianaje. Kupitia hiyo nikaanza kusikia watu wakisema, "Ai, na wewe ni kiongozi." Na kupitia yale mambo ambayo ninafanya, nikajikuta ya kwamba nimekuwa kiongozi. Christine, unafanya mambo kama gani hasa katika mtaa huu wa Mkuru Viwandani? Okay, mambo yale ambayo ninafanya katika huu mtaa wa hapa Viwandani, mimi jambo la kwanza ni community mobilizer. Community mobilizer ni yule mtu huwa kama kuna jambo fulani linaendelea, mnawakusanya, mnawaleta pamoja, mnaleta kila aina ya mtu pamoja, then mnafanya kazi mkiwa pamoja. Na kupitia hivyo nikaona ya kwamba kupitia kuunganisha kwangu watu wote pamoja kumenipatia kujua uzuri, yani ama kumenipatia kujua watu wanapenda namna gani, tunaweza fanya kazi pamoja namna gani. Na mimi pia ninakuanga na wakati mzuri wa kusikiliza maoni ya watu, ni nini tunahitaji. Je, ni miradi gani ambayo unajivunia tangu uingie katika uongozi? Huku kuna miradi tofauti ambayo tuliweza kuanzisha. Mimi jambo la kwanza, mimi ni mwana muungano, na kazi ya muungano ni utetezi. Na utetezi wanatetea kina nani? Wanatetea watu wale ambao wanakaa katika vijiji kama hapa kwetu Mkuru, na vijiji zile zingine siko Nairobi and also outside Nairobi. Na kupitia hiyo ndio nilianza kujua ya kwamba niko na uwezo wa kukusanya data, habari ya watu, mambo maisha yale ambao wanapitia, nijue ni changamoto gani ambao tunapitia. Tukapata tuko na changamoto ya maji, tukapata tuko na changamoto ya stima, tukapata tuko na changamoto ya hospitali. So kupitia hii mambo imetufanya tukuje pamoja na tuanze kuongea kama sauti moja. Je, ni rahisi kwa mwanamke kuwa kiongozi hasa katika mtaa wa mabanda? Si rahisi. Hakuna mtu anakubalingi mambo yako haraka. Kuna mkutano niliongoza na mama mmoja akanipata mahali pale, akauliza na huyu ametokelezea wapi? Tena kuna mikutano nilikuwa naenda, unasikia mwanamke anaongea kama nani? Mbati kupitia yale mambo ambayo mimi nafanya kwa kijiji, wamejua ya kwamba hakuna mtu awezi kuwa kiongozi. So kuwa kiongozi ukiwa mwanamke si jambo rahisi, lakini unajitia tu, unatia bidii kulingana yale mambo ambayo unafanya, mpaka mwisho wanakubali ya kwamba kweli kuna uongozi ndani yako. Na umeniambia watu walikuamini kupitia ile mambo ambayo umefanya. Ni mambo kama gani? Kama vile tuliweza kukusanya habari mpaka hii eneo ikawa declared special planning area. Na kupitia special planning area kuna ile manufaa tumepata. Tumepata boho zimechimbwa, tumepata kama kijiji ya Ruben, barabara zimetengenezwa. Saa hii watu wanaingia kwao bila kuongopa kwa sababu ya hii uongozi na kwa sababu ya ile habari ambayo tunakusanya pamoja. Kuna program tumeanzia kama SDI Women, Slums Dwellers International. Tumeanzia kitengo ya Roof of Our Head. Roof of Our Head tunaongelelea juu ya paa juu ya kichwa yangu. Na tukaona ya kwamba kila mwanamke anastahili kuwa na paa mzuri. Ni kwa nini tulianzia hii kitengo? Kwa sababu wanawake huteseka sana. Wakati ule mvua inanyesha, mama ndio usumbuka na watoto. Mama ndio huyo, nyumba imeanza kunyesha, hakuna amani ya kulala. Na ujue kesho yake watoto wanaenda shuleni. So hii kitengo ya kuleta wamama pamoja, nimeifanya hapa Mkuru Viwandani, nimefanya Ruben, nimefanya Madhare, nimefanya Kawasoweto, nimefanya mpaka Kibra. Nikiunganisha wamama na nikiwaambia, wamama hatustahili kunyamaza. Tuongelelee mashida yetu, tuweze kusikika. Na kupitia Roof of Our Head, mkubwa yule ambaye ametusimama anaitwa Sheila kutoka India. Na Sheila tumekuwa tukiongea katika Zoom kupitia kwa simu. Akisikiliza ni mambo magani yale kama wamama tunapitia. Na kupitia hiyo nimepata kibali ya kwenda mpaka Dubai. Kwenda kupresent. Yes. Nikaenda kupresent juu ya mwanamke wa Afrika na mwanamke the whole continent. Ya kwamba kama mwanamke ako na shida, hakuna amani mahali popote. Sheila akaangalia kati ya wamama wale ambao wote tuliweza kuanzisha Roof of Our Head, ni nani amechampion sana inji yake imejua story ya Roof of Our Head. Christine ka qualify. Out of that,
nimelipiwa ndege, nimeenda Dubai COP28 na nimepresenti wanawake, na it was so colorful. Kwa maana mzungu ama partner yoyote ambaye anataka kuwa support ni mpaka akae chini asikilize ni sauti ya community ama ni mtu mwingine wa kutengeneza kutoka pale nje, akapata ni sauti ya community. Kuna mwanamke anaitwa Princess kutoka Dubai, anaitwa Razani. Razani wakati ule alisikia Kenya kuna wanawake wanafanya roof of our head. Alipokuja COP27 ikiwa Kenya, alisema I have to see those women. Razani alikuja, akakuja kwa ofisi yetu, akasema ninajua kuna mwanamke anaitwa Christine, ana champion maneno ya roof of our head. Na tukakaa chini na yeye, na nikaita wamama wenzangu, tukaweza kuongea. So roof of our head ni champion na wanawake. Christine in Kenya, mimi ndio nina lead. And not a peer. Ndani huyu mwanamke anahitaji kuwa na sauti. So hii mikutano nafanyanga na wamama ni ya kuwapatia uwezo wa kuwasikiliza na kuambia kwamba si wakati wa wamama kunyamaza. Ni wakati wetu tuongee, tuweze kutengeneza mazingira yetu na tutengeneze makao mazuri juu ya kichwa yetu. Tukizungumza kuhusiana na umuhimu wa kina mama kuwa na mazingira na kuishi katika makazi bora, utazungumzaje kuhusiana na agizo la serikali la kubomoa nyumba ambazo ziko karibu na mito? Mimi nimeathirika, nyumba yangu imebomolewa. Na haikuwa ni jambo rahisi. Kweli tumeona watu wamebebwa na maji, hatuwezi kufurahia. Lakini kabla pia watu wamishe, wangekuwa wametupatia wakati wa kuchukua data. Muungano wana vijiji, kazi yetu tunachukuanga data na tunaongeanga na ripoti ya ukweli. Ndio wale watu watakuwa wameadhirika pale kwa mto. Na hii eneo mnabomoa, si ni vizuri tukae chini tuongee? Jameni, badala ya kubomoa 30 meters, hiyo ni space kubwa sana. Si mbomoe 15 meters. At least tuone ya kwamba hata kama watu wametoka kando ya mto, si hiyo nafasi kubwa yote watu wameachia mto. Si kila mahali pote kulikuanga na flooding ati inafika. So kulikuwa na njia mingi ya vile tunaweza kafanya, but kusema ukweli wamama waliweza kuathirika sana kupitia hiyo bomoaji. Je, ni changamoto zipi ambazo mwanamke katika mitaa mabanda anapitia na mnakabiliana nazo vipi kama viongozi? Changamoto moja ni kazi, kwa sababu sana sana ukipata mama ni single mother na hana kazi, kazi ile anapata hata kama ni kufulia mtu nguo anafua. So naweza sema ya kwamba wamama wanapitianga changamoto mingi. Uko na mtoto, uko na nyumba ni ya kulipa, uko na shule ambao ni ya kulipa, unataka upeleke watoto wako shule, uko na mambo mengi ambao yana face mwanamke, na huyo mtoto anahitaji kufaa, huyo mtoto anahitaji kukula. So ukiona ya kwamba yule mwenzako akona uwezo wa kulisha watoto wake vizuri na hauna uwezo wa kulisha watoto wako vizuri, hiyo jambo inaumizanga wa mama. Lakini ile kitu tunawaambianga ni kwamba we should not give up. Tuendelee na kutia bidii, tuone ya kwamba watoto wetu, hata kama tunaishi katika informal settlement, watoto wetu tu tuko na uwezo tu wa kuwasomesha na kuweza kuwapatia chakula. Jambo lile ambao ni la maana sana ni kuona ya kwamba at least kama mama ako tu kwa kijiji, kuna ile service ambayo serikali ina provide kila wakati. Naam, tukizungumzia kuhusiana na hizi changamoto, je, unadhani ni kwa nini changamoto kama hizi hazitatuliwi kwa wakati, licha ya kuwa na serikali kuna miradi mbalimbali ya wanawake kama vile kuna mgao wa wanawake, kuna ngafu ambayo inafaa kumsaidia mwanamke? Je, unadhani ni kwa nini mambo kama haya hayatatuliwi, hizi changamoto? Okay, mimi kulingana na vile ninaangalianga na ninaona, ni kama sijui kama wanawekanga budget ya informal settlements, sijui kama inakuanga. Na ni kwa sababu misaada ama hiyo budget ikiwekwa inastahili kuja na inatufikia vizuri na tunaona faida yake. Okay, na sasa ya kwamba serikali saa zingine wakiona you are living in a private land, ni ngumu uone ya kwamba wamekuja sana. Kama KISIP inapenda sana saa hii inafanya marekebisho kule ambapo land ni public land, but ukikuja katika private land, watu wale ambao wanaishi katika private land wanasemanga ya kwamba ni ngumu sana kuleta improvement. But I thank God, kwa sababu wakati ule Mukuru ilikuwa declared special planning area, kuna zile services ambao tuliweza kama community kuungana pamoja, kufanya kazi na serikali pamoja, na tukaanza kuzipata. Umekuwa ukikaa katika vikao mbalimbali kama kiongozi wa jinsia ya kike, je, ni kitu gani ambacho umenufaika kutokana na vikao kama hivyo? Kitu kimoja ambacho mimi nimefurahia ni kwa sababu nimepata nafasi ya kuenda katika vikao za kujifanyia utetezi. For example, World Urban Forum 11th, niliweza kuenda mahali pale. Na mahali pale ni pale tunapeleka shida zetu. Na tukipeleka shida zetu, kwa sababu ni UN,
wanasikiliza, kila mmoja anaelezea shida zake, tunapitia hii na tunapitia hii na tunapitia hii. Hata pia serikali inaenda huko inaongelelea yale mambo ambayo wanafanya katika nchi yao. So tukiwa mahali pale, at least serikali inakuona wewe umekuja na umekuja kujiongelelea. COP28 nimekuwa na nafasi ya kuongea mbele ya Mudavadi, nikaelezea zile changamoto sisi kama watu wa Mukuru tunapitia, na nikasema ya kwamba hata kama kuko na affordable houses, can you make the affordable houses iweze kufit kwa kila mtu ambaye anaishi katika eneo hii ya Nairobi, kwa sababu hakuna mtu apendi kukaa maisha mazuri, kila mtu anapenda kukaa maisha mazuri. So vikao kama hizo, wamama wenzangu wakiendelea na kupata nafasi ya kuenda na kuongea, inaweza kuwa ni jambo mzuri, na si lazima mtu aende nje. Hata hapa kwetu Kenya, wamama tukiamka tuongee na sauti moja, tujifanyie utetezi kama wamama wa mabanda, na kuambia kwamba itakuwa ni mzuri, wamama watachukua hatua na itakuja kuwasaidia. Je, unadhani ni kwa nini akina mama katika mitaa hii ya mabanda hawajajitokeza kuwa katika wadhifa wa uongozi? Okay, saa zingine naweza sema ya kwamba hata kama wamama wanataka, saa zingine tunazuiliwa, kuna mipaka mingi uanga inakuja mbele yetu. Unaona ya kwamba hata katika uongozi kuangi ni rahisi, na saa zingine inafika mahali unapata ya kwamba mama ameongopa. So uongozi hauhitaji uoga, uongozi inahitaji, kwa sababu unajua ile kitu unatetea, unahitaji ujasiri ndani yako, na ukiwa ni mjasiri kuna vitu mingi sana utaweza kufikia. So langu ni kuambia wamama tujitokeze, tufanyeni utetezi, usiongope, ongea mahali pale umepata access ya kuongea kama mwanamke, na inakwambia kwamba kuna mabadiliko tutakuja kuyaleta katika eneo zetu. Naam. Kuhusiana na huu mswada wa fedha ambao unapendekeza kuongeza ushuru mchini. Je, katika mtaa huu wa Mukuru kuna baraza ambalo limefanyika ili kuhakikisha kuwa mnakusanya maoni yenu ili muweze kupendekeza baadhi ya marekebisho katika mswada huu wa fedha? Okay, saa hii tujafanya hapa kwetu Mukuru na sijasikia, lakini kuna ile eneo ya public participation, but wakati ule tulikuwa tunafanya SPA tuliiteremsha mpaka to the grassroots. Grassroots ni mahali kila mtu ako na uwezo wa kukaa na kuongea na kutoa maoni yake. So saa hii sijui kama kuna mahali kumeitwa hiyo baraza, at least watu wakuje wakae waongelelee hiyo nini, hiyo maoni ya hii maneno ya pesa vile itaongezeka. Kwa hivi sasa naweza sema ya kwamba pia tunaweza penda tuweze kukua na kikao kama hiki, tuongelele na tuseme ya kwamba hii kitu ni mzuri ama si mzuri. Umeniambia wewe ni kiongozi na pia uko katika mtaa huu wa mabanda wa Mukuru Viwandani. Ni chakula gani ambacho unapenda? Chakula ile mimi napenda, mimi ni mkamba. My favorite ni githeri. Githeri muthokoi, the original food. So kama tunakula ugali, within 3 days utapata tu nimewekelea githeri. So is my favorite. Sasa Christine, unajua sasa wewe ni kiongozi. Yes. Unatarajiwa kufanya nini miaka ya mitano baadaye? Ni niendelee na kuona wamama ya kwamba wamejiunga kwa vikundi na wanafanya savings. Na nione ya kwamba kuna mtoto alikuwa amekosa kwenda shule, tumemuongelesha vizuri, amerudi shule. Ali nini pringinazis, izikiwa, tujue vile tutaando au wasichana. Ni wetu, tuwa embrace na tuwambia kwamba kukona maisha hata baada ya hii kuzaa mtoto. Yes. Shukran sana Christine Mwelu kwa kutenga muda wako na kuzungumza nasi katika jukwaa letu la mwanamke na uongozi. Natumai mpenzi mtazamaji tumepata mawili matatu kutokana na safari yake na changamoto ambazo anazipitia Christine Mwelu kama kiongozi katika mtaa wa mabanda wa Mukuru Viwandani. Hadi wakati mwingine, ni kwa heri. Jina langu ni Mariam Jahid.